Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida kwenye semina na mikutano mingi ya mtumishi wa Mungu Pastor Rose pamoja na Pastor Nick Shaboka, tumezoea kuwaona wamama, lakini leo nimekutana na baba. Yeye atajitambulisha jina lake, yeye ni nani na imekuwaje amehudhuria katika semina hii ya siku ya leo ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Rose pamoja na Pastor Nick Shaboka. Bwana Yesu asifiwe baba. Amina, amina. Majina yangu naitwa Martin Bashando Shaboka. Ni baba wa watoto watatu, lakini pia ni mume wa mke mmoja. Kwa hiyo leo imempendeza Mungu nije kwenye kongamano hili la wanawake. Lengo kubwa nilikuwa nimemleta mke wangu, kwa sababu mimi nakaa mkoa wa Pwani Mlandizi. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa mke wangu anapenda sana makongamano ya wanawake, basi nimlete na yeye aweze kuhudhuria. Ila tofauti na matarajio, nimekuja kukuta kwamba neno la Mungu halina mwanamke wala halina mwanaume. Injili iliyohubiriwa imegusa watu wa rika zote, watu wa jinsia zote. Mimi nimefurahia kwa kweli. Unawaambiaje sasa wale wa baba ambao kwanza wanawazuia wake zao kuja kwenye semina kama hizi, lakini pia wale ambao wa baba wakisikia kama hivyo wanasema hiyo ni mambo ya wanawake, unazungumzia vipi? Kwa sababu wewe leo umeonja utamu wake, unawaeleza nini wanaume wengine wa baba wenzako? Kwanza kabisa nitoe rai kwa wanaume wote juu ya kuwaruhusu wake zao kushiriki mambo ya rohoni. Kwa kuwa hata katika uumbaji utakuta mwanamke aliumbwa baada ya mwanaume na aliumbwa kama msaidizi. Kwa hiyo matilio iliyotumika kumuumba mwanaume ni tofauti na matilio iliyotumika kumuumba mwanamke. Mwanamke ameumbika katika matilio ambayo iko soft, lakini sisi tumeumbwa na ile rough matilio. Ndio maana sura ya mwanaume na sura ya mwanamke havifanani. Kwa hiyo mwanamke anategemea sana mambo ya rohoni. Kuna mambo ndani ya familia nimesha notice. Mwanaume unaweza ukawa ujui kabisa, lakini mke wako anakuwa ashaanza kupata hisia. Sasa mwanamke kwa kuwa anategemea mambo ya rohoni, akikosa nafasi ya kuwa karibu na Mungu, atatafuta nafasi ya kuwa karibu na shetani. Mwanaume yeyote unayezuia mke wako asihudhurie kwenye ibada, wewe unakuwa unatengeneza mtu ambaye atakuja kukuharibia. Naomba nisaidie mtoto mara moja. Naona naye alikuwa anataka kuzungumza. kwa hiyo mwanamke ukimzuia kwenda kwa Mungu, utakuwa umempa nafasi ya kwenda kwa shetani. Kwa hiyo ataenda kukuroga kwa waganga wa kienyeji, atakutana na marafiki wabaya, atafanya vitu visivyoeleweka. Lakini ukimpa chance ya kuja kwa mambo ya Mungu, atajifunza maadili. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa baba. Mruhusu mke wako aende kanisani kwa usalama wako mwenyewe, au mkataze kwa uangamivu wako mwenyewe. Lakini pia narudia pointi yangu pale pale kwamba kongamano hili lilikuwa ni la rika zote, kwa sababu Pastor Nick amehubiri pale injili nzuri kabisa ambapo mwanamke akisikia inamnufaisha, mwanaume akisikia inamnufaisha, mtoto akisikia au mtu mzima inamnufaisha. So wanaume tusiwaachie wanawake tu hizi nafasi nzuri. Unajua saa hizi kwanza uchumi umebadilika, wanawake wana hela nyingi kuliko wanaume, kwa sababu tunawaacha mambo ya manufaa wanaenda wao wenyewe. Ndio mwisho wa siku nakuta wanaume tunakuwa mamario, unatunzwa na mke wako nini, kwa sababu wanapata maarifa ya kimungu, biashara zao zinasogea, mambo yao yanakuwa mazuri. Tuache ule ugumu na ubize, tujitahidi kuhudhuria kwenye vitu kama hivi ili uwe na uhakika pia hii elimu anayoipata mke wangu ni sahihi kwangu au ni elimu isiyofaa. Usiishie tu kuangalia YouTube, sio Instagram na Facebook, hudhuria. Hata Biblia nasema onjeni muone. Ina maana nitakuona tena na tena kwenye hizi semina kila wakati. Mke wangu anapenda utaniona. Mimi ni bodyguard wa mke wangu. Kila anapoenda lazima niende. Hata saluni wanamsindikiza. Kwa hiyo kwenye semina kama hizi akiwa mke wangu anakuja lazima utaniona, hata kama haji. Na wakati mwingine unaweza kukuta niko hapa na mimi na mawili matatu ya kuzungumza na wanawake, nikipewa nafasi naachia, kwa sababu tunakutanika hivi katika upendo kwa ajili ya kulijenga kanisa. Unamwambia nini mama ambaye yeye hakufika siku ya leo, yupo nyumbani, hana kazi yoyote, amejipa kazi ya kwake mwenyewe binafsi? Unamwambia nini kwa semina zingine zinazokuja? Kwa sababu ndo tumeanza mwaka, ndo mwezi wa kwanza, ndo kongamano la kwanza. Kuna mwezi wa pili mpaka Disemba. Hapo unamweleza vipi kwa yule binti ama mama ambaye hajafika siku ya leo? Biblia kwenye Methali ya Solomon inasema kwamba mwanamke
mwenye hekima anajenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu anabomoa kwa mikono yake. Sasa utaona uwezo wa kujenga nyumba amepewa mwanamke na uwezo wa kubomoa amepewa mwanamke. Kwa mwanamke, kama unahitaji kujenga ndoa yako, unahitaji kujenga mahusiano, biashara, jitahidi kufika kwenye makongamano kama haya. Lakini ukitaka kuwa miongoni mwa wanawake wapumbavu ambao wanabomoa nyumba zao kwa mikono yao, usihudhurie kwenye masemina kama haya ambao zinatoa misingi imara kwa watu ambao wanampenda Mungu. Mimi niwashauri, usikae nyumbani kama golikipa, njoo upate maarifa. Na unaweza ukakutana na, unajua hapa nimekuta wanawake wa level mbalimbali. Kuna wanaofanya kazi, kuna wafanya biashara. Kwa ukijua ni mama wa nyumbani hauna idea, utapata pia marafiki, utakuwa na company nzuri ambayo itakuendeleza, utapata michongo kwa wanawake wenzako. Wengine wanaenda kusafirisha vitu vyao China, labda Uturuki. Kwa utapata company ambayo itakufungua akili yako, afu mwisho wa siku utakuwa ni msaada hata kwa mume wako hapo nyumbani na watoto wako. Mungu akubariki sana, tunashukuru sana. Naamini kabisa tumepata kitu kutoka kwako. Tukutane tena katika semina zingine. Mungu akubariki baba. Amina. Kuna la kujifunza. Baba ambaye uko nyumbani, kijana ambaye uko nyumbani, umemsikia mwanaume mwenzio, umemsikiliza mtumishi wa Mungu akikwambia kwamba usikae nyumbani, karibu sana.